This food is very delicious. It's sweet. Who prepared it? That's me. Ah, very nice. Huh? Now I chef. Chef. Wonderful. It's delicious. Very nice. Who's knocking? Someone is knocking. Bonga, bonga, bonga. Daddy, that's this food. Very nice. Nimekuja kuangalia jamaa fulani hapa Nairobi. Hata dukwa na kutarajia? Nimekuja kuona jamaa huko Nairobi. Na sasa nakupiga simu. Sikukuwa ati nimepanga niwatembelee. Nimepata hata tumemaliza kuku. Haina shida. Okay. Najua mwezi kwa mmemaliza yote. Karibu. Asante, karibu. Hii ni asali. Hizi ni mahindi. Unajua nyumbani sasa hizi mahindi ndio inafanya. Asante. Hizi ni. Zinakaa vizuri. Nimeona niwalete sample kwanza. Hapo unaniambia mahindi imeshaiva? Mahindi imeiva. Nikubwa kubwa kweli ya? Niko sawa. Naona ndo mnamalizia kula. Ndio mnamalizia kula. Sawa, habari ya nyumbani? Nyumbani tuko tu. Jaribu. Okay, ana si tuko. Mfanya vizuri kutembelea. Asante. So just feel at home. Sisi tunakukaribisha. Only feel at home. Yes. Can you get a glass? Nanata nimeletewa kikombe. Karibu, karibu. Asante. Kama kunaweza kuwa na kakitu imebaki jikoni uleta mgeni. Sawa. Kaa kuna kakitu. Na kuna nilikuwa na kiu. Nimeletea food. Nimetumana aone kama kuna hiyo. Sawa. Miracle. So hata sisi tuko tu. Na hata kadogo kalikuwa kamebaki. Nikani imebaki tu. Haiko sawa. Jota naona mtoto hapa. Nikaa ameshiba. Nikikombaini hivi niko sawa. Natoa hata hiyo sahani unaweza toa. Spaghetti lakini hiyo hata hii ni sapa ama? Hii mtu kukula sapa. Ni kama tu amelalanza. So, huku kunaendeleaje? Tuko tu sawa. Ni huku mko sawa. Hivi ndo mnakula. Nilikuwa na njaa. Nakwambia nimekuja kuona mtu. Nimempigia simu kuanzia asubuhi. Kwani ulikula mwisho lini? Ulikula mwisho lini? Ushago kuna chakula kweli? Nimekula tu. Nye nimefeel at home. Nilikuwa naumia. So, nilikuwa nimeka mkutafuta kazi. Sijui kama naweza kaa hivi miezi mbili tatu hapa nikitafuta job. Ulikometuma kwa panani? Ulikometuma kwa? Kwa nimekuja kuona jamaa na nikaa amenizimia simu. Tamtafuta tu. Tamtafuta tu. Kuna jamaa haribu nini? Tushalipia ina shida. Hakuna jamaa haribu nini pesa kwa kulipa watu wahame. Mimi naweza wasaidia tu kuhama. Sijuka nezongeza soda. Na hii simu inasumbua na nilikuwa nataka nipigia watu niwaambie mwezi wajipange, sioni nikirudi saizi karibuni. Network nayo. Na, anti. Sijui kama umeniekea maji ya kuoga. Unajua safari imekuwa ndefu nini nini. Kama unaweza niekea maji ya kuoga nichangamke nayo kidogo. Maji sutaenda kuoga ukisikia kushawa wewe utaenda kwa babu shawa. Mimi maneno ya shawa hapana. Mimi nimezoea kienyeji niweke tu maji kwa besheni. Unajua hizi shawa za siku hizi venye nasikia? Maneno ya wazungu ni tricky.
na hili ume watch net nini cartoon sana tuwezi ona movie. Ah, nipe. Eh? Nipe. Wapana nipatie tuone. Nipatie. Wacha tuone news kidogo. Ha? Niangu. Sasa cartoon kuanzia asubuhi. Unawatching cartoon hata wewe baba mbele yako. Bondi. Eh? I think niko na kitu hapa. Ningependa kuongea na wewe. Ehe. I think ile hospitality tumekupatia na misuse. Asa kitu ningesema, ningependa ufanye hivi. Tafuta nyumba? Eh. Uhame. Kwangu hapa. Sita entertaining. I thought tulisema ni feel at home nini. This is just too much. Una misuse ile privilege tumekupatia. It's just a privilege. Si right. Only 1 week. Hapana. Hebu fanya hivi. Unajua mimi hata nikikuja Nairobi, sikutegemea mtu yote. Kwa hivyo fanya hivi. Tafuta nyumba, kuna nyumba za vibanda hapa chini. Tafuta nyumba, tuhame. Sasa mimi sijui mtu yoyote huku ni. Hata kama ni kukuongezea pesa, hata kama ni kukuongezea pesa. Kazi. Okay. Wacha na kutumia 2000 kwa simu yako sasa hii alafu uende utafute nyumba unini. Lakini sasa hapa 2000 unaweza pata nayo nyumba shule Nairobi. Kama hapa mnalipa 50,000. Uliambia nani kwanza unakuja? Hey. Uliambia nani unakuja? Kesho asubuhi. Miracle. Hapa. Eh? Hata kidogo, hata leo na hata kidogo. Eh. Sasa Nairobi. Wewe unipatia amani kwa nyumba yangu. Unachokozana mpaka na mtoto. Mpaka anzia tia kuwekea maji ya kuoga. Kwani nani ni ni sawa ndoga. Kwani kazi wako hapa na staki. Eh. Wewe fanya hivi kifika kesho tafadhali. Hama. Hey.